We Chiku. Bebe dada. Jamani. Hujamaliza tu muda wote mdogo wangu. Ndio namalizia. Jamani, muda wote mdogo wangu kweli. Fanya kanichukulie mkeka kwanza ndani nitandikia hapo mimi nipumzike. Sasa unajua dada yako anataka kuinama kwenye shida. Aya sawa dada. Jamani Chiku, fanya haraka basi. Sawa dada. Mzee nimechoka kama nini. Maana nilikuwa natoa zile nguo, maana niliwekea nguo. Nitandikia. Dada. Dada. Oh. Maji tayari, haya ukaoge. Sawa. Haya hapa.
Chiku, Chiku, we Chiku. Oh dada. Njoo bwana. Njoo na mkeka huo. Yaani saizi tumbo naona linauma kwa mbali, tofauti na muda ule. Pole dada. Asante sana. Unajua Chiku mdogo wangu, yaani mimi nakuamini sana na ninakupenda sana. Wewe mwenyewe unajua. Dada hapo nishindi mimi. Yaani mimi ndo ninakupenda, yaani ninakupenda. Hata ile siku ulivyonipigia simu, safari nilalia safari ya kuja huko. Siku sijalala. Mpaka asubuhi. Na kesho, yaani natamani tu nije nilikuwa natamani. Na ndio maana kule kijijini sijamuita mtu yoyote zaidi yako. Unajua kule tuna mashangazi, tuna mama wadogo, lakini sijataka mtu yoyote aje anisimamie kwenye swala langu zaidi yako. Sitaki kabisa initokee kama ilivyomtokea marehemu mama. Si unamkumbuka mama ilivyomtokea? Nakumbuka dada. Maskini mama yetu. Alienda kujifungua tu mtoto wa mwisho. Na hapo hapo akaondoka. Yaani sitaki itokee kama ilivyomtokea yeye. Lakini utakiwa kuiwaza sana pia. Na kule kijijini kwetu kuna vitu vya ajabu ajabu. Kweli dada. Kama baba maskini. Aligongwa na baskeli tu. Akapoteza maisha. Mungu aziweke roho zao mahali pema peponi. Amina dada, lakini utakiwa pia kuliwazia sana hilo, maana upo katika hali kuwaza mambo kama hayo. Sio vizuri. Sasa kuna hizi nguo mdogo wangu. Nilikuwa navaa mimi kabla ya kupata hii hali yangu. Nakupa wewe hizi. Uzivae, uachane na wewe matambala ya kule. Uliotoka nayo kijijini. Maana ile juzi nilivyokuagiza, ukaenda ukarudi haraka. Yaani umenifurahisha sana. Wewe hujui tu. Naona saizi mapepe yako yote umeacha. Ushaanza kukua sasa. Uvae kidogo mdogo wangu na wewe uonekane, watu wajue kabisa yeye kweli mdogo wake Nonje yupo hapa. Sawa dada. Na hizi? Yaani hizo nilizokupa asubuhi uvae na hizo zote haina haja ya kunirudishia. Alafu leo nimeongea na shemeji yako. Kaniambia anarudi muda wowote kuanzia leo. Kati ya leo au kesho asubuhi atakuwa hapa. Kwa hiyo jitahidi kuwa makini na kujistiri mdogo wangu. Si unajua wanaume wetu wa mjini hapa. Sawa dada. Mimi nipo hapa ngoja nipinga upepo. Taingia ndani. Aya, asante dada. Kuongea. Yaani nataka niwe ni mtu wa vitendo tu. Mimi sijaanza kujua leo. Mimi nimeanza kujua muda unajua wewe. Shemeji Nonje. Naona umeongozana na mtoto mzuri kama malaika wewe. Kikali. Hataki. Ndio vitu tunavyoviongelea hivi. Vipi wenzetu mmetoka wapi? Tumetoka ground huko. Mambo.
Wanasemaga kula kwa jasho, jasho wenyewe kama hilo unaoona. Poa. Alafu endani. Naam. Kwani ujumbe wangu hujaupata? Ujumbe gani tena? Kumbuka. Wewe Alifa hujamwambia mwenzio chochote? Yaani shemeji huwezi kuamini. Ile siku ulionambia yale maneno, nikatoka siku ile mguu wangu mpaka kwake. Nikafika nikamuelezea lakini kichwa kisi unakijua. Kayapotezea kabisa. Hapana kwa kweli. Yaani nyie kibangu kashawaharibu. Hamna mimi ya darati nishaacha. Wewe ushaharibu watoto wake. Mimi acha mimi kweli. Haya si tupo jamani. Shemeji. Kipesi bwana. Shemeji. Shemeji. Mimi nilipokuwa naviongelea usikagawe. Kwa ujuzi niliokuwa nao, ninazotaka ndio kama hizi. Wewe ujuaji huo mimi nilikuwa sitaki tangu mwanzo ujuaji. Yaani kama unavyojua hujaoa, mimi sijaoa na huyu hajaoa. Kwa hiyo pale baba pale mwenye kisupikali ndo atakayekula nyama. Sio tunaelewana? Habari zenu? Yule sikapita na shemeji. Umeenda hivi na shemeji yule? Ina maana siku hizi kuna mapacha kwa ujuzi niliokuwa nao. Kwanza hizi ni pange au mimi ndo nilochanganya? Sasa ile sikia mtu anavuka maji ya shingo afu mgongo wa uloi ndo hii. Kaka mauzauza. Akia Mungu wala. Hii kwa ujuzi niliokuwa nao haijakaa sawa. Yaani tayari kidogo miguu imeanza kuuma. Sasa unaona dada ulipochoka. Mimi nilikwambia. Tembea sana kuchoka. Hamna tatizo, unajua kubwa ni nini? Tembei siku hizi nimekaa tu ndani. Na unanidekeza mwenyewe. Unajifanya unanipenda dada yako. Na ninakupenda kweli rafiki Masiala. Yaani ninakupenda kweli hasa. Mdogo wangu mwenyewe nakupenda sana. Sawa dadangu. Nimemisi kweli kuna kwa bibi. Ila mimi sikushauri dadangu kwenda kule. Subiri kwanza ujifunze salama. Afu nitaenda kule maana mimi kule sina imani napo kabisa dada. Si unajua kule alivyo na tabia za ovyo kule za ajabu ajabu. Naelewa hivi na yule shangazi yako aliacha uchawi wake. Acha wapi vituko kila kukicha. Vituko haviishi. Yaani yule shangazi anaiharibu ukoo yule jamani. Nashukuru Mungu bibi yetu hajapataga uchawi. Sana. Kwanza nashangaa wenzetu wamekufariki sije nasubiri nini asife. Kwa nini nimezaliwa kwenye familia? Shangazi yako yule mimi mwenzangu mimi na mtu mchawi. Hapana kwa kweli. Simpendi kama nini. Yaani kule kijijini dada, huyo shangazi, yaani ni ana tabia za ovyo, alafu tabia zake haziachi. Yaani dada, uko kijijini, huyo shangazi vitu anavyoendelea kuvifanya, hata ungekuwa usingevitamani. Yaani ni ushirikina, kaendekeza ushirikina mpaka ushirikina tena. Yaani sijui, yaani mpaka tuseme mpaka kauta mapembe. Yaani tuloponyeka mimi na bibi. Na ungekuwa mimi wameniingiza maskini ya Mungu ungesikia mdogo wako nimekufa. Sijui ungebaki na nani? Yaani unaona huyo shangazi yako nilipokuwa simpendi. Yaani simpendi kabisa. Ndio maana hata unanionaga nikiendaga kule kijijini. Kwa shangazi sifiki wala sikanyagi, anasikia tu habari zangu. Nonje alikuwepo, ameondoka kwa sababu kutokana na hii tabia yake ya uchawi. Yaani mimi jamani, tangu lile tukio la baba na mama lilivyotokea, mimi wachawi nawachukia kabisa, sipendi hata kuwaona. Yaani wachawi siwapendi mimi. Hapana. Yaani dada so wewe. Mimi mwenyewe ninavyowachukia wachawi. Wewe wangekuwa wanajua na hisi wangekuwa nani. Yaani wangenikalia mbali. Yaani mimi mchawi yoyote akifanya tukio kwenye familia yangu, yaani sitokubali, nitamwendea napanga mchana kabisa nikammalize. Mimi wachawi ninavyowachukia. Tena mchana tutamwendea mchana. Kwa kweli. Haya basi sawa dada, wewe pumzika. Mimi najipumzisha kidogo. Kafanya hayo mazingira. Haya pumzika hapo. Uwahi kupika sasa? Haya sawa. Tule. Sawa.
Yaani sasa kachanganya akili yangu Kwanza nikae hapa. Anasema kwamba anasema hapendi wachawi. Yaani anasemaje? Anasema kwamba hapendi uchawi. Haki ya Mungu. Yaani watu tumeshakula kiapo kwamba tutautumikia uchawi kama serikali inavyoapishwa kwamba itaitumikia nchi mwanzo mwisho. Sasa sisi ndo tushaapishwa tutautumikia uchawi mwanzo mwisho. Watu tushalishwa nyama za watu tumepitia majaribu huko. Afu unasema upendi uchawi mbwa wewe. Sasa subiri, yani mwaka umeakanyaga. Yani bora hata usingeniita. Yani nilikuwa nakutafuta sana kusema upendi uchawi, sasa subiri nikukomeshe. Sasa ngoja. Komeshe. Mwaka bado hujasema. Yaani dada wewe. Yaani baba zetu watu tumeua mama zetu kwa ajili ya ushirikina, watu tupate ukubwa baadaye na sisi tuwe wakubwa tuonekane. Afu wewe unaongea nini wewe? Tuchao watu shaua baba zetu mama zetu. Komesha mbwa. Chiku! Bado. Ngumu Chiku! Halo hujasema. Hapa sasa mteshi. Niende nilale. Au nipige. Kazidi. Yes, napenda wachawi po. Ikarichewa. Sasa nitamshuba. Niende. Ngoja niende. Kazidi, nenda kukumbia. Nitakukomesha mimi wewe mpaka utajuta. Chiku tumbo linauma. Vipi dada? Dada. Tumbo Chiku. Pole. Chiku tumbo linauma Chiku. Pole dada. Pole. Chiku. Ushinda patikana kitendo losababisha yote ya dadangu ateseka. Pole dada, pole. Chiku tumbo linauma Chiku. Pole dada. Pole dada. Twende basi tukapumzike ndani. Chiku. Twende tukapumzike. Pole dada, pole. Jitahidi kidogo dada. Jitahidi dada, pole. Pole dada. Jitahidi twende ndani. Jamani. Pole dada, pole. Jitahidi dada.
Utajuta. Kwa nini umeniita kwenye himaya yako? Mbwa wewe. Utajuta kwa nini kwenye nyumba yako. Mbwa wewe. Utajuta. Mbona hata mnaona? Hizi jinamizi mbona ni hatari. Kesho lazima asubuhi nimwadisie Chiku. Na usiku nimwombe nije nilale naye. Sitoweza kulala mwenyewe mtani tena. Mungu naye akirudi jamani. Mungu wangu jamani.